Kwa hiyo Yesu Kristo ni nani kwako? Yesu Kristo ni mtu wa ajabu sana kuliko kitu chochote vilivyo wahi kutoka katika historia ya binadamu. Maisha yake ya ajabu yaliathiri historia kwa njia ya kwamba hakuna mtu aliyewahi kuishi hivyo. Nina maana hata wakati zenyewe alichanganyika kati ya makundi ya kabla ya Kristo. Wakati wa Kristo Yesu alipozaliwa na kuishi, kwa hiyo kwa nini isiwe muhimu kwa uje umjue na kumuelewa Yesu ni nani kwako? Kuelewa umuhimu wa Yesu utahitaji kuanzia mwanzo wa nyakati. Mungu alipomuumba mwanadamu alifanya hivyo kwa malengo ya kuwa mwanamke na mwanaume na watafurahie mahusiano ya karibu na yeye. Aliwapa kila kitu wanadamu wa kwanza walichokitaka kuishi na kusitawa katika ulimwengu wao, vyote vya mwili na kiroho. Mtu na Mungu alikaa katika mahusiano ya ukaribu, lakini mtu aliamua kuvunja mahusiano hayo kwa kutokumtii Mungu, kwa sababu mtu alichukua maamuzi na kufanya dhambi dhidi ya Mungu. Vyote alivyoviumba Mungu vilikuja karibu kuharibiwa na ugonjwa wa seretani. Ilitoa dhambi. Mungu ni mtakatifu, vinasaba vyake vilitakatifu na dhambi zake. Mungu aliweza kuishi na binadamu katika dhambi yake. Nchi ililaaniwa kulitakiwa kuwe na malipo ya madhambi. Sadaka ilifanywa kwa ajili ya dhambi za binadamu, bila hiyo njia moja ambayo binadamu na Mungu wangerudisha mahusiano yao tena ilikuwa ni malipo kwa ajili ya dhambi binadamu. Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu mwenyewe, akawa malipo, akaja duniani na akaishi maisha ya dhambi, maisha kamili kama baba yake, na halafu akayatoa maisha yake kama sadaka ya kutekelezwa kwa ajili ya dhambi. Mtu asiyekuwa na hatia akalipa dhamana ya mwenye hatia, akafa kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya dhambi zangu. Hapa kuna ukweli unahitaji kufahamu leo. Dhambi zako na dhambi zangu zinatufanya kuana mahusiano na Mungu ambaye anataka tuwe nayo. Lakini hapa kuna habari njema ya kwamba Yesu kaleta sadaka yake iliyoridhisha hitaji la Mungu kuondoa dhambi katika maisha yetu. Alikufa kwa ajili ya kuimarisha tena mahusiano yetu na Mungu, na baada ya kuwa kaburini kwa siku tatu alifufuka kutoka katika wafu akinena tena. Na kwa hayo yote ni ukweli, yeye ni Mungu. Kwa hiyo Yesu ni nani kwako? Yeye ni sadaka kwa ajili ya dhambi zako. Yeye ni njia ya kuleta mahusiano yako na Mungu. Yeye ni fursa ewe kuona uzima awe milele. Biblia inatuongoza kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hii inatuongozaje katika maisha yako? Sawa, Biblia inatuongoza ikiwa utakiri kwa mdomo wako ya kuwa Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, utapata uzima wa milele wake. Imani yako katika sadaka ya Yesu Kristo kulipa deni la dhambi zako anaweza kunena hivyo leo. Asante kwa kuangalia, kusikiliza leo. Ikiwa unapenda kujua zaidi kuhusu huyu mwanaume Yesu, tembelea tovuti iliyopo hapo chini.